Karibu sana katika channel ya Skills Learning Network Excellence Knowledge. Karibu tena kwa siku ya leo na kwa kipindi kingine ambacho unaenda kujifunza. Leo tupo katika kipindi cha physics kama ilivyo ada yetu ya kufundisha vipindi kama hivi vya science practicals, kwa maana physics, chemistry na biology. Sasa leo tupo katika kipindi cha physics physics practicals. Tupo katika mwendelezo wa kukuonesha namna ya kuchora graph baada ya kukusanya data na kuziweka katika graph paper. Kabla hujaweza kutengeneza ile baseline, ni kitu gani ambacho ukizingatie na uweze kupata maksi zote kulingana na maksi za grafu zinazohitajika. Na huu ni mtindo ambao unatumika kuweza kufanya vizuri katika mitihani yako ya mwisho, kwa maana national examination. Kwa hiyo kama ni kidato cha 4, tupo katika simple pendulum experiment, ambayo kila experiment ya physics inakuwa na graph. Katika kipindi kilichopita tulizungumzia graph ya kwanza, kwa hiyo nikukaribishe uweze kuwa nami katika grafu ya pili. Katika grafu ya kwanza tulizungumzia grafu ya to plot a graph of t square against L, kwa maana tuchora ka t square against L, na tukaona kwamba hii grafu ilikuwa inakuja kupita katika origin. Ni vitu gani ambavyo tulivizingatia? Nadhani unaweza ukaifuata katika channel hii, ukaipata video hiyo, na tukaweza kujifunza zaidi kabla ya kujifunza video hii. Lakini katika grafu ya pili ya leo tutajifunza grafu ya graph of L against t square Hii ni grafu ya pili ambayo tunaenda kuitizama kwa siku ya leo. Na simple pendulum kuna setup yake hapo kama unavyotizama. Kuna pendulum length, tunaenda kutafuta periodic time for oscillation. Ikiwa ina move, ina oscillate, tunakwenda kutafuta nature graph yake. Sasa baada ya kuchora between length of pendulum oscillation and periodic time for that oscillation. Tuende sasa katika principle ya simple pendulum. Inakuwa na equation maalum, kwa maana ukiangalia setup yetu, equation yetu itakuwa ni kwamba kuna periodic time is equal to, unakuwa na 2 pi ambayo ni constant, 2 pi hapo, lakini kunakuwa na under root kama unavyotizama, under root ambayo itakuwa ni L over G. Hii ni equation maalum kwa ajili ya simple pendulum. Sasa tukija katika nature ya graph, L should be y axis na t square should be x axis. Sasa nature ya graph itakuwa kwa namna gani? Je, itapita hapa katika negative y axis, au itapita katika positive axis, au itapita katika origin, au kwa namna tofauti? Kwa kutizama hizi zote ni direction. Sasa graph yetu itapita katika direction gani? Twende ni kuoneshe uweze kuona ni kitu gani tutazingatia na uweze kufahamu vizuri. Cha kwanza lazima tuone kwamba tunabidi tutafute t square kutokana na equation yetu. Lazima udrive ufike katika L to be y axis na t square kuwa x axis. Twende sasa katika graph yetu tuweze kuona, au katika equation yetu. Equation yetu iko hivi kwamba ni t square. Ili tuweze kupata t square lazima twende katika kuonesha kwamba ni t square
tutaweka bracket, tuta square both side is equal to tutaweka bracket, tutaweka 2 square 2 pi under root L over G L over G L over G akuwa L over G. Hii ni question yetu, then tuna square both side bracket. Kwa hiyo itakuwa t square, itakuwa ni t square. Tukija hapa sasa itakuwa ni t square, itakuwa ni t square is equal to 4 pi square this times this one. Kwa hiyo hii itaenda kuzidisha hapo, kwa hiyo itakuwa ni 4 pi square, then under root will cancel, will be L over G, L over G will be L over G. Kwa hiyo ukitizama grafu yetu ya namna hiyo, equation yetu imefika katika side hii ya hapa. Sasa tukirudi katika nature of the graph L against t square, ukitizama grafu yetu hii inaonyesha kwamba t square ni y axis, kitu ambacho sio sahihi. Y axis inabidi awe L. Kwa hiyo inabidi to drive tena tuweze kupata L kuwa katika y axis na t square kuwa katika x axis. Twende katika kudrive kwa namna nyingine. Sasa ili tuweze kudrive, tunaenda huyu yuko chini ya moja, then we are going to multiply, we are going to multiply. Kwa itakuwa ni t square G t square G is equal to 4 pi square L 4 pi square L. So in order to get ili tuweze kupata L kuwa peke yake katika y direction au y axis, we have to divide this one, then tutaligawanya. So we are going to divide this 4 pi square both side, this 4 pi square both side, so this and this will cancel. Kwa hiyo equation yetu itakuwa ni t square, na huku utagawa both side 4 pi square. So all in all will be L is equal to t square G, au tukasema ni G t square G over 4 pi square. Kwa 4 pi square, lakini t square itakuwa hapo. Kwa hiyo naona kabisa according to our graph, then we are going to come with the equation. We are going to come with the equation ambayo inatusupport, ambayo itakuwa ni y is equal to mx
then plus C, and here is plus 0. Nadhani unatizama hapo. Kwa hiyo nature of the graph tunaitizama kwa kuangalia kitu cha namna hii hapo. Tukija sasa nature yetu ya graph inapita katika direction gani? Tunaangalia y intercept, kwa maana itakuwa ni positive 0, ambayo itakuwa ni positive 0 hapa, positive 0, na itakuwa ni positive slope. Kwa hiyo nature of the graph itakuwa katika direction ya namna hii. Katika nature of the graph itakuwa katika direction ya namna hii. Kwa hiyo sasa tunaenda kuchora graph yetu ambayo ndi hii. Hii ni L against t square according to the y intercept ambao ni negative positive 0, that is 0, so we pass through origin like this one. Nadhani umetizama nature graph yetu namna inavyopaswa kuwa kwa kuzingatia derivation ambazo nimekuonesha kwa kama unavyotizama hapo. Hiyo ndio nature graph yetu kwa siku ya leo. Na ukitaka kupata value of g, you are going to consider the following. Ukitizama graph yetu hapo, kuna y axis, kuna slope, kuna x, kuna c ambayo ni y intercept. Sasa ukitaka kupata value of g, ambayo ipo katika value ya namna hii. Kwa hiyo m is equal to this one. Kwa hiyo unaenda katika kusubstitute, kwa maana m is equal to slope. Ukija katika graph yako hapa utatafuta slope, kutumia dotted lines, utatafuta slope ambapo itakuwa ni change in L, lakini huku itakuwa ni change in t square, kwa itakuwa change in t square. Sasa ukija katika kutafuta m au value of g, unasema m is equal to g over 4 pi square over 4 pi square. Then in order to get g, it means nakuja hapa kwamba g is equal to m times 4 pi square, 4 pi square. Kwa maana value of slope utakuwa ushaipata na utaingiza katika hii formula, utaweza kupata value of g. Nadhani umeona namna ya kusolve nature ya graph. Kabla hujaweza kuweka hii baseline, nadhani umejifunza vya kutosha. Nikushukuru sana kwa siku ya leo. Hicho ndio kitu ambacho nitaka ujifunze. Tukutane siku nyingine na katika kipindi kingine.